sasa shemeji unawasiliana na mimi? Yaani wewe maisha yako kwa kweli sijui una mikeo. Sasa naja kupokea wageni huko ndani mwangu. Kwa muonekano wako Yesu hivi. Aona Yesu unavyovaa. Mambo ambayo yamezungumzwa hapa umeyasikia. Lakini watu wa aina gani? Watu ambao waelewi. Mshirafu kama huyu ametoka wapi huyu? Huyu kwenye mzaongo ametoka wapi huyu? Mtoto huyu si mwelewa.